Ezekiel wa kanisa la New Life, nilipata ujumbe kuhusu huyo mtoto wetu, na ilinitatiza jana kwa sababu unajua ukiwa una uko nyumbani na mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako, unasikia amepita mtihani na hawezi kusoma. Ikiwa uwezi kusikia uchungu na unaweza kumlipia hata kama ni tamu moja, kama utasikia uchungu basi haufai. Na nashukuru pia kwa ajili ya governor, tuliwasiliana jana usiku, nikamwambia naomba ruhusa kama tunaweza tukahusika kama church. Kwa hivyo tulifanya uamuzi kwamba watoto ambao wako hapa watatu hawa, huyu Sara na huyu mwenzake ambaye aliuza kuku, subira apate nauli afike kwa governor. Leo nimejua kwamba unaweza kufikiria kwamba viongozi wameketi kwa ofisi tu, kumbe kila siku wako na gharama ya inchi yake ama akaunti yake. Saa zingine ikiwa ni hivi kila siku hata mshahara unaisha. Lakini nashukuru mtoto huyu atasoma, tumekuja na accountant wa church. Kwa hivyo hawa watatu wanalipiwa karo moja kwa moja leo, walipiwe karo yote. Lakini pia tunaahidi kusomesha watoto 100 ambao tukiongeza na hawa watakuwa watoto 103, na hao watoto 100 by Jumapili tutakuwa tumepata details zote, ikiwezekana tuwe tumewalipia waende shule, na tutatumana buses zetu hapa ziwachukue, na pia tutatumana nauli kuwatoa nyumbani, sababu huenda hata mzazi hana hiyo nauli ya kumleta. Kama huyu aliuza kuku atembee kwa mguu afike kwa governor. Na hii ni kwa sababu ninaamini ya kwamba kanisa linahubiri injili watu waokoke, watu wapone, na pia pale kuna tatizo kanisa linahusika. Nasikia furaha kuu kwa sababu nilipomaliza shule wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka high school, ambako nilipata Moi Girls Isinya. Kwa hivyo ambao wao wamepata kunisaidia, naomba Mungu awasaidie na wazidishie pale ambapo wamepunguza.